Yes, mdau wangu, nakuja na nyumba mpya kabisa hii hapa. Nyumba ipo Chanika Buyuni, jiji ya Dar es Salaam. Nyumba yenye vyumba sita vya kulala na public mbili ndani, mdau wangu. Ni nyumba yenye umeme na ipo safi sana, mdau wangu. Ni mita chache sana kufika katika nyumba kutoka Manda Road. Na ndo majeza kama tunavyoona, mdau wangu. Nyumba iko mbali kabisa na barabara kuu ya lami, mdau wangu. Ipo karibu sana hii nyumba. Na bei yake ni poa kabisa. Ni 35,000 tu, mdau wangu. Ndio bei ya nyumba inauzwa. Na ndo majeza kama tunavyoona. Nyumba ipo mjini kabisa, mdau wangu. Ni mita sana kufika katika hii nyumba, mdau wangu. Tunaingia ndani kuangalia mazao ya ndani jinsi yalivyo, utosheleze mdau wangu. Yes, mdau, huko tunaingia ndani, mdau wangu. Huu ndo ukumbi. Kama tunavyoona ni nyumba ya vyumba sita vya kulala, mdau wangu. Na ina public mbili ndani, mdau. Ni nyumba mpya sana, tunavyoona mazao yake jinsi yalivyo. Chumba cha kwanza, pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, kile mwisho, mdau wangu. Naenda katika public, mjionee vizuri. Yes, na hizi ndo public zake mbili ndani, mdau wangu. Public ya kwanza hii hapa. Na public ya pili hapa. Ni nyumba yenye vyumba sita vya kulala, mdau wangu, na vitu vinapangaji. Bei yake ni 35,000 tu, mdau wangu. Ujipatie nyumba mpya hii hapa, unaweza kwa bei poa kabisa, mdau wangu. Karibu Chanika Buyuni, tujipatie nyumba mpya kabisa. Yes, na huku ndo uani kama tunavyoona. Hii ni barabara ya mtaa. Ni mtaa msafi sana, mdau wangu. Ni nyumba ambayo unaweza kwa bei ya milioni 35,000 tu. Nyumba yenye vyumba sita, mdau wangu, hiyo hapo hiyo. Kwa wale wenye kulenga nyumba zokana na pangaji, nyumba hii hapa hii. Wote mnakaribishwa, jipatie. Ipo Buyuni CCM. Wote mnakaribishwa.